Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya neema ambayo ametupatia siku ya leo. Kimsingi ni kwa neema tu ndio maana tumeweza kukutana leo kwenye ibada yetu ambayo tunakuwa nao kila siku ya Jumapili jioni muda na wakati kama huu. Kama ni kwa mara yako ya kwanza kufuatilia ibada zetu, kwa jina ninaitwa mtumishi wa Mungu mchungaji Yara Dugilo. Mwanzilishi wa kanisa la Endless Chapel, kwa sasa tuko online. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neema ya Mungu leo tutapata kuendelea kujifunza kitu ambacho Mungu ametupa. Title inaitwa nguvu ya dhamira au the power of conscience, the power of conscience au nguvu ya dhamira. Bwana Yesu asifiwe. Miongoni mwa vitu ambavyo sio well known kwenye church community ni namna ambavyo Mungu huwa anawaongoza watu wake, na miongoni mwa vitu muhimu sana ambavyo ukivimiss maisha yako yatakuwa magumu sana kwenye wokovu ni kujua jinsi gani ambavyo Mungu huwa anakuongoza wewe, kwa sababu it is very easy ku miss mapenzi ya Mungu kwa sababu haujui namna gani na kupasa kuenenda. Katika kila ufalme lazima ujue ule ufalme huwa unaongozaji watu wake, nani yuko responsible kusema nini na nani anatakiwa afanye nini. Unapokuwa una miss vile vitu vya msingi vya namna hiyo kwenye ufalme huo, ni rahisi sana kwenda kinyume na mapenzi ya huo ufalme au mapenzi ya ule mfalme ambaye uko ndani yake. The same applies to the kingdom of God, kwamba unapo miss kujua mfalme wako Yesu huwa anakuongoza kwa namna ipi, ni ngumu sana kutembea kwenye mapenzi yake, kwa sababu normally ufalme huwa unaenda sambamba na mapenzi. Na ndio maana Yesu alisema ombeni ufalme wa Mungu uje, mapenzi yake yatimizwe, kwa sababu there is no any way the will of God can be accomplished in any place here in this earth pasipo the kingdom of God to come down. Kwa hiyo huwa unatangulia ufalme then anakuja mapenzi. Sasa unaweza ukawa ndani ya ufalme lakini ukayamiss mapenzi ya ule ufalme. Kwa nini? Kwa sababu haujui ni kwa namna gani unaweza ukayajua hayo mapenzi. Na kitu ambacho ninajaribu kukufundisha leo ni sehemu tu ya namna ambavyo unaweza ukajua zile don'ts. Na niwe specific kwamba leo tutajifunza jinsi gani unaweza ukajua namna ya kutokukosea katika ufalme. Sizungumzi kujua nini cha kufanya, ila nazungumzia kujua nini cha kutokufanya. Na ndio maana Mungu akatupa kitu kinaitwa dhamira. Bwana Yesu asifiwe. Dhamira ni inborn ability ambayo Mungu ameiweka ndani ya kila mtu, sio tu waamini, kila mtu. Kila mwanadamu ambaye amezaliwa anayo dhamira. Sasa swali linakuja, what is dhamira? What is conscience? Conscience ni ile uwezo wa kujua lililo sahihi na lisilo sahihi. Ule uwezo wa kujua lipi ni right na lipi sio right. Hiyo ndio dhamira. Kwa maneno mengine, dhamira ni sauti ya roho yako. Kila mwanadamu aliyeumbwa roho yake ina sauti, kwa sababu roho ndio part ya mwanadamu ambayo Mungu aliumba akasema kwa mfano wake. Kwa hiyo we resemble our father katika roho. Na kwa sababu hiyo, even if unakuwa umekufa kiroho, lakini still ule mfanano bado unaendelea kuwepo. Na kwa sababu ule mfanano unaendelea kuwepo, kuna namna Mungu ameiumba roho, hata kama haujaokoka still you can tell which is right and which is wrong. Lakini pia ni vyema tukafahamu kwamba conscience ina tabia, uzamira ina tabia ya kuadapt kile ambacho umekaa nacho muda mrefu mpaka ikafika kipindi ambacho ukakiona ni kawaida. What I mean ni kwamba unapokuwa kwenye mazingira ambayo sio sahihi kwa muda mrefu, utakuja kugundua baadaye unaadapt yale mazingira. Mwanzoni utasikia ndani kuna kelele fulani na kupigia, lakini ukiendelea kukaa muda mrefu utashangaa na ile kelele itanyamaza. Kwani? Kwa sababu conscience inakuwa imeadapt, au dhamira inakuwa imeadapt, roho yako inakuwa imeadapt yale mazingira kama ndio uhalisia wako. Kwa hiyo mwisho wa siku utosikia hizo kelele. Sasa tunapozungumzia power of conscience au nguvu ya dhamira, tunazungumzia nini? Tunazungumzia ile neema ya Mungu ambayo ameiweka ndani yetu ya kujua kipi sio sahihi cha kufanya. Kipi sio cha kufanya? Unajua kipi sio sahihi cha kufanya? It is very easy kujua ni nini cha kufanya.
Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu kinyume cha ndio huaga ni hapana na kinyume cha hapana ni ndio. Kwa ukijua upande moja wa shilingi, it is very easy kujua upande wa pili wa shilingi ukoje. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mambo ya msingi ya kuelewa, sawa, kwamba kwenye agano jipya, agano ambalo Yesu amelifunga, sawa, ambalo yeye ndio yule msimamizi wa hilo agano. Kwenye hili agano hatuna sheria. Hatuna sheria kwa maana kwamba hatuna zile sheria kama zilizokuwa kwenye agano la kale. Kwenye agano la kale kulikuwa na sheria 613 ambao wana wa Israeli walibidi wazifuate. Lakini sisi wa Kristo, watu tuliomwamini Kristo, we don't have those laws. Hatuna, hazituhusu. Zile laws Paulo anasema ni kwa ajili ya watenda dhambi, watu waovu, watu wasiotii, au ndo wamepewa sheria, ila sisi ambao tumemwamini Kristo hatujapewa hizo sheria. Kwa maana nyingine, zile sheria zote ambazo wana Israeli walipewa zilikuwa ni za kwao, sio za kanisa. Sasa kwa kuwa sisi hatujapewa hizo sheria, sisi tumepewa nini? Maandiko yanasema Mungu wakati ana prophesy kwa habari ya agano hili jipya, alisema hata hato tupa tena agano ambalo sheria zilikuwa zinaandika kwenye vibao au vile vimbao vya mawe. Sasa zile sheria ataziandika kwenye kibao cha mioyo. Swali linakuja ni kwa namna gani kwamba Mungu anaandika sheria kwenye kibao cha moyo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Takatifu tuwezeshe. Haleluya. Sasa ni vyema tukafahamu kwamba ni namna gani Mungu anaandika hizo sheria kwenye kibao cha moyo wa mtu. Je, ni sheria, ni list ya don'ts and do's, au ni nini ambacho Mungu anakizungumzia anaposema kwamba hizo siku za mwisho ataandika sheria zake kwenye vibao, kwenye hili agano jipya ataandika sheria zake kwenye vibao vya mioyo yetu, na atatusababisha kutembea katika njia sahihi. Anawezaje kufanya hicho kitu? Ndio tunakuja kwenye kitu kinachoitwa power of conscience, au nguvu ya dhamira. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikiwa kuna sheria ambayo tumepewa, sasa how do we know? Tunajuaje kwamba hii ni dhambi na si dhambi? Remember Yohana anasema hivi, dhambi ni wasi. Sawa, wasi wa nini? Wasi wa sheria. Unapokuwa umeenda against law, unakuwa umetenda dhambi. Which laws do we have? Maandiko yanatuambia kwamba zimeandikwa kwenye vibao vya mioyo yetu, ndiko zilikoandikwa hizo sheria. Kwa hiyo kumbe we have laws, lakini sasa we have to understand hizo laws ni zipi. Je, ni zile ambazo walipewa wenzetu? Jibu ni hapana. Je, hizi ambazo tumepewa sisi zikoje? Zinafanyaje kazi ndani yetu? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni vyema tukaelewa, sawa, ni namna gani wa Mungu anatujulisha nini cha kufanya na nini sicho cha kufanya, kwa sababu hatuna list ya sheria za zile za kufanya na za kutokufanya. Sasa jambo la msingi na la muhimu, ni vyema tukajua ni kwa namna gani Mungu huwa anatujulisha kwamba hiki sio cha kufanya saizi na hiki ni cha kufanya. Kwenye agano la kale kulikuwa na sheria 613 kama nilivyokuwa nakwambia. Ilikuwa usipozitenda zote hizo sheria, wewe uko okay. Kwa nini? Kwa sababu hujatenda hata dhambi moja, si hujafunja sheria. Lakini kwenye agano jipya mambo ni tofauti. Kwenye agano jipya naweza nikakwambia kwamba dhambi ni nyingi kuliko hata kwenye agano la kale. Kwa nini? Kwa sababu huku hatuna sheria zile 613. Maandiko yanasema kwamba sheria ilikuja ili kutuonyesha kwamba how sinful we are. Sasa kama usipotenda, kwa maana nyingine, kwenye agano la kale walikuwa na dhambi 613 tu peke yake, kwa sababu ndizo idadi ya sheria walikuwa nazo. Kwenye agano jipya Mungu anaweza kukwambia nenda, kama usipoenda umetenda dhambi. Of which kwenye agano la kale haikuwepo. Lakini kwenye agano jipya Mungu akwambia nenda, usipoenda umetenda dhambi. Sasa how do we know kwamba hichi tunachokifanya sasa ni sahihi na hichi sio sahihi? Kwa maana nyingine, kuna wakati kuna mambo huwa yanaonekana ni mema machoni, lakini ukienda ndani huwa sio mema. Nani awezaye kujua? Biblia nasema hivi, iko njia ionekanayo machoni mwa mtu ni njia iendayo kwenye mambo ya msingi na kuletea faida. Lakini in the end of that way, in the end of that road, kuna mwisho pale kwenye mwisho Biblia sema kuna majuto. Sasa sisi kama Wakristo ambao hatuijui njia, kwa sababu hatujaandikiwa kwamba njia hii ni sahihi na hii sio sahihi, tunajuaje kwamba hii njia sio ya kupita? Ndio inakuja the power of conscience. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu wa Mungu, unapokuwa umeokolewa, sawa, unapokuwa umeshapewa haki na umeshakuwa umefanywa mwana wa Mungu na umeshaifia dhambi, sawa, maana yake ni kwamba umeshasamehewa dhambi zako zote, umeshaifia dhambi. Sasa iko njia ambayo Mungu anaitumia kukusaidia wewe kujua kwamba hiki sio cha kufanya.
na hiki ni cha kufanya, kujua kwamba hiki sitaki kufanya na hiki natakiwa kufanya. Na hiyo njia ndio nimekuambia inaitwa kwa njia ya dhamira au conscience au nguvu ya dhamira. Sasa leo tutasoma maandiko kutoka katika kitabu cha Timotheo wa kwanza, mlango wa kwanza, mstari wa 19 na wa 20. Tutaanza kusoma maandiko hayo. Kwenye Biblia takatifu inasema hivi, mstari wa 19: uwe mwenye imani na dhamiri njema ambayo wengine wameisukumia mbali wakaangamia kwa habari ya imani. Katika hao wamo Himenayo na Iskanda ambao nimempa shetani watu wao ili wafundishwe wasimtukane Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia anachokisema, anasema hivi, huyu ni Paulo anamwambia Timotheo mtoto wake katika imani. Anamwambia hivi, uwe mwenye imani, sio tu imani peke yake, lakini na dhamiri njema. Na dhamira njema au dhamiri njema. Hapo anasema kwa wengine walisukumia mbali, hawakusukumia mbali imani, walikuwa wana imani lakini dhamiri njema walisukumia mbali. Walivyosukumia mbali ile dhamiri njema, maandiko yanasema wakaangamia kwa habari ya imani. Kwa maana nyingine, kinachoweza kutusustain kwenye imani ni dhamiri njema. Bwana Yesu asifiwe. Yaani maana yake nilikwambia kwamba dhamiri au dhamiri ni sauti ya roho. Nikakwambia kwamba ni ile uwezo wa kutofautisha kati ya lililo sahihi na lililo sio sahihi. Sawa? Sasa Biblia inavyosema kuwa na dhamiri njema, maana yake ni kuwa na ile sauti ya roho ambayo iko very clean to the extent kwamba inajua kwamba hichi ni sio sawa na hichi ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Labda tukae hapo kidogo. Nilikwambia kwamba dhamiri ina uwezo wa kuadapt. Sawa? Ina uwezo wa kuadapt. Ukikaa kwenye mazingira ambayo sio sahihi kwa kipindi fulani, utafika kwenye hiyo point, utaadapt yale mazingira na hutosikia chochote. Nikuchukulie mfano. Ukiwekewa kitu kizito kwenye mkono, kitauminya. Ule mkono mwanzoni utaumia, utasikia maumivu. Lakini yale maumivu yakikaa muda mrefu, kuna point yatafika yale maumivu yatakuwa huyasikii. Sio kwa sababu hayapo, yapo, ila ni kwa sababu umeadapt yale maumivu. Ukikaa kwenye makelele mengi mwanzoni yanakuwa yanakudisturb, lakini ukikaa long enough yale makelele unayaadapt, kwa unaona ni mazingira ya kawaida. Ni sawa sana, ukitenda dhambi leo utasikia guilty kubwa sana ndani, lakini ukiesha ukirudia tena kishukuto ukarudia, ile power ya ile guilty huku ndani inapungua. Itafika point utaadapt, na ukiadapt maana yake hata ukifanya tena hutosikia chochote. Sio kwamba kile ulichokifanya kimbadilika kuwa sahihi, ni kwamba ni ile dhamiri yako ndani imeadapt kile kitu kuwa kwamba ni moja ya vitu sahihi, lakini kiukweli ni reality hichi kitu sio sahihi. Sasa Biblia inavyozungumza hapa, ni Paulo anamwambia Timotheo, anaambia hawa jamaa walikosa dhamiri njema. Dhamiri njema maana yake ni ile dhamiri ambayo imekuwa imetakaswa na Kristo kwa damu ya Yesu, ambayo iko very clean to the extent kwamba huyu mtu aki step kwenye jambo lolote lililo baya, ile dhamiri ndani inasema umekosea. Bwana Yesu asifiwe. Akitaka kufanya jambo lolote lililo baya kabla hajafanya, na ni vyema ukajua kwamba huwa dhamiri inapiga kelele, sio wakati unafanya jambo baya. Kabla hujafanya jambo baya, huwa dhamiri inakwambia this is not right. Bwana Yesu asifiwe. This is not right. Na ndivyo namna ambavyo, kwa sababu hatuna sheria ya kutuambia hiki sio sawa na hiki ni sawa. Sasa kwa sababu hatuna hizo sheria, maana yake ile dhamiri Yesu ameitengeneza in a way huku ndani, inatusaidia kutambua, kujua kwamba hichi ninachotaka ku step into sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Paulo anamwambia Timotheo, hawa kina Himenayo na mwenzake, wao walikosea sehemu pamoja, hawakukosea kwenye imani. Kwenye imani walikuwa sawa, ila kosa ni kwamba hawakuwa na dhamiri njema. Maanake ni kwamba dhamiri yao haikuwa clean enough kuweza kudetect walipokuwa wanataka kustep kwenye vitu ambavyo sio sawa. Kwa maana nyingine, hawa jamaa walikuwa wameitupilia mbali dhamiri, walikuwa hawaisikilizi. Maanake ni kwamba kila walipokuwa wanataka kufanya jambo baya, huku ndani kulipiga kelele, wakapadharau, wakaacha, wakaambia hapana, wakaweka pembeni, wakaendelea kufanya lile jambo mpaka ile dhamiri ndani ikakaa kimya. Waka repeat again and again and again mpaka ikafika siku ambako kila wakitaka kufanya hilo jambo
hakuna kinachopiga kelele ndani kuambia kwamba this is wrong. Sasa walipofika kwenye hiyo state, maandiko anasema wakajikuta wamepotea kutoka kwenye mambo ya imani. Na Paulo anasema amemwachia shetani ili awafundishe kutokumkufuru Mungu, Biblia anasema katika hao wamo Menayo na Iskanda ambao nimempa shetani watu hao ili wafundishe wasimtukane Mungu. Kwa hiyo watu Menayo na Iskanda walikuwa ni Wakristo wazuri, sawa? Walikuwa very good Christian na walikuwa wana imani katika Kristo. Nini kili happen? Kuna vitabia walikuwa wameanza, kuna vitu walikuwa wameanza. Probably kuna ufunuo mpya waliupata. And that revelation was not from God, sawa? Kwa sababu hiyo ndani walivyopata tule ufunuo ndani, zamiri ile sauti ya roho ikaanza kupiga kelele kwamba ufunuo sio sawa, ufunuo sio sawa. Ingawa walikuwa wanasikia huko ndani kwamba ufunuo sio sawa, still wakaendelea na kile kitu ambacho ndani walikuwa wanakisikia sio sawa. Sasa what happened, walivyoendelea ikafika point ile zamiri ikakaa kimya. Kwa hiyo watu wakajikuta wamedeviate kutoka kwenye imani kwa sababu ya kile walichokifuata. Lakini kilianzia wapi? Kwenye kutokuheshimu ile sauti ya roho yao ndani. Sizungumzi sauti ya Roho Mtakatifu, nazungumzia sauti ya roho yako, kwa sababu dhamiri sio sauti ya Roho Mtakatifu, ni sauti ya roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu tuangalie kwenye kitabu hichi cha Waebrania. Tuangalie kitabu cha Waebrania, kuna mambo hapa. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania ameandika kwenye ile sura ya 9 mstari wa 14, kuna vitu ambavyo huyu mwandishi ameandika. Anasema hivi: basi si zaidi damu ya Kristo, ambaye kwanza kwa roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili tuweze kuelewa mstari vizuri, na fikiri ni vyema tukauangalia kwenye tafsiri zingine za Biblia. Hebu tujaribu kuangalia kwenye tafsiri zingine za Biblia. Biblia inazungumza nini? Biblia inatuambia nini kwenye mstari huu? Tafsiri zingine zinatuambiaje? Hebu tuangalie KJV inatuambiaje, Kingdom King James Version. Okay, nasema hivi. Nasema, how much more shall the blood of Christ, who through the eternal spirit offered himself without spot to God, purge your conscience from dead works to save the living God. Alafu kwenye Biblia ya Kiswahili anasema, nitangaki kipengele bia, anasema kipengele Mungu anasema itawasafisha. Nataka hichi kipengele cha B kinasema itawasafisha dhamiri zenu. Nini itawasafisha? Damu ya Yesu itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Sasa kuna vitu viwili, kuna swala la dhamiri, alafu kuna swala la matendo mafu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ukisoma mstari construction yake ni kama haya matendo mafu, kuna namna yako connected na dhamiri ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa maana nyingine, kuna matendo mtu anayatenda ni kwa sababu ya dhamiri ndani yake. Inazungumza nini? Mfano, kuna mtu akiua, yaani akiua mtu haoni kama ametenda kosa wala haoni kama ni shida. Kuna mtu akipigana haoni kama ni shida. Kuna mtu akilewa haoni kama ni shida. Kuna mtu akizini haoni kama ni shida. Kuna mtu akimsengenya haoni kama ni shida. Kuna namna matendo mafu yako connected na dhamiri yake, kwa maana ya kwamba anaweza akafanya jambo baya lakini ile sauti ya roho ndani yake isiseme chochote. Bwana Yesu asifiwe. Isiseme chochote. Sasa hii inakuaje? Kabla hujaokoka haina maana kwamba unakuwa hauna dhamiri, ila dhamiri yako inakuwa sio safi, inakuwa imechafuka. Nilikwambia dhamiri na kaida ya kuadapt, kwa maana nyingine inakuwa imeadapt uovu, kwa sababu umezaliwa katika uovu, umekuwa katika uovu. Sasa dhamiri yako inakuwa imeadapt uovu. Kwa kuwa inakuwa imeadapt uovu, haiwezi ka differentiate kati ya uovu na kisichokuwa kiovu. Kwa maana ya kwamba unaweza kufanya kilicho kiovu na yenyewe ikaona ni sawa. Kwa nini? Kwa sababu hiyo conscience yako is not clean, it's not pure, sawa? Sasa huyu mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema kwamba hiyo damu ya Yesu isafishe hiyo conscience, isafishe hiyo dhamiri.
kutoka kwenye matendo mafu. Ili iwe nini? Ili watu waweze kumtumikia Mungu. Au translations nyingine zinasema kumwabudu Mungu. Kwa maana nyingine ni kwamba kuna aina ya matendo tunayaishi kwenye mwili ni kwa sababu ya kuwa na dhamiri ambayo haiko safi ndani yetu. Kuna mtu anakuambia dhamiri yangu ikinishuhudia, sawa, dhamiri yangu ikinishuhudia au dhamiri yangu nasikia dhamiri yangu inaniambia nini anachokizungumza, anazungumza kwamba roho yake huku ndani kuna kitu inamwambia kwamba hichi unachokifanya sio sahihi. There is no any other place ambayo imeandikwa kwamba this thing that you're doing is wrong. There is no such a place. Lakini huyu mtu still can differentiate between the wrong and the good. Sawa? Ni vyema tukajua kwamba kuna kitu ndani. Sasa sisi waamini nini kinatokea? Maana maandiko hapa yanatuambia kwamba damu ya Yesu isafishe dhamiri. Kwa maana nyingine pale unapokuwa umeokoka, maandiko yanasema kwamba unafanyika kiumbe kipya. Sasa huyo kiumbe kipya ambaye wewe umefanyika sio mwili, ni roho yako. Kwa hiyo roho yako inakuwa mpya, kwa hata sauti ya roho yako inakuwa mpya. Kwa maana nyingine pale unapookoka, damu ya Yesu inafanya kazi ya kuitakasa roho yako. Ikiitakasa roho yako, hata vitu ambavyo roho yako inakuwa inaona, inakuwa inaona tofauti, inaona kwa jicho la Mungu. Kwa hiyo ukitaka kabla hujafanya jambo lote lililokuwa ovu, roho yako inaweza kujua kwamba hichi unachotaka kukifanya ni kiovu. Kwa hiyo itapiga kelele ndani. Ikipiga kelele, sauti yake ndio tunaita dhamiri. Inakwambia kwamba this is wrong. This relationship that you are about to enter is wrong. This business that you are about to start is wrong. Sijui nini nini is wrong. Sasa ni kelele ambazo zinapigwa ndani kabla hujafanya jambo lolote. Sasa wewe kazi ni kwako, aidha kuitii dhamiri au kwenda kufanya kinyume na dhamiri yako. Sasa wakati dhamiri inazungumza ndani, that is not sin. Ukienda kinyume na dhamiri yako, that is sin. Kwa hiyo kwenye Ukristo sin yetu kubwa is disobedience. Sawa? Kwa nini disobedience kwenye kitu gani? Moja, dhamiri yetu. Disobedience kwenye nini? Kwenye leading the Holy Spirit. Disobedience kwenye nini? Kwenye neno la Kristo. Sawa? Kwa hiyo utagundua dhambi ya Mkristo, mtu aliyeokoka, mara nyingi ni kwa sababu ya disobedience kwenye vile ambavyo namna Mungu anajaribu kucommunicate na sisi. Ni vyema ukajua kwamba kabla Mungu hajazungumza na nafsi, huwa anazungumza na roho. Roho yako inakuja kucommunicate na nafsi in a way ambayo wewe unaweza ukaelewa. Sasa ile communication kati ya roho na nafsi huwa inaitwa dhamiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaposema nguvu ya dhamiri, tunazungumzia ile nguvu ya sauti ya roho yako katika kuone kwamba unachotaka kukifanya sio sawa. Kama Wakristo wote tungekuwa tunatii nguvu ya dhamiri, kuna vitu vingi sana ambavyo leo tunajutia tusingevifanya. Kuna vitu vingi ambavyo tulivifanya jana tusingevifanya na leo tusingejuta, na haya matatizo ambayo tuko nayo leo tusingeyafikia. Kwa nini? Kwa sababu tungekuwa tumeisikiliza sauti ya roho zetu, kwa sababu roho zetu ni miongoni mwa vitu ambavyo unaweza ukavitrust pasipo any doubt. Kwa nini? Kwa sababu roho yetu ni kiumbe kipya. Ni Mungu ndio ameitakasa roho yetu kwa damu yake. Roho zetu ni mpya, Mungu amezirecreate, sawa, katika yeye. Kwa hiyo unaweza ukaitrust roho yako katika inachokuambia. Kwa hiyo ukisikia ndani kwamba unajaribu kufanya jambo lakini unasikia ndani kabisa dhamiri yako inakwambia this is not right. Hiki sio. Usifanye. Kwa nini? Kwa sababu unafanya kitu ambacho sio sawa. Na mtu mwingine atasema, je, ni kwamba hiyo dhamiri huwa inazungumza kama anavyozungumza mtu? No. Sometimes unaweza ukafanya jambo alafu kuna hali ukaisikia ndani ambayo unajua, yani without any doubt, kwamba hii hali inayosikia ndani inapingana na hiki kitu. Na ni vyema nikasema pia, kuna wakati ujinga huwa unakuaga na una sound kama dhamiri, lakini they are not the same. Kwa mfano, kuna watu kwa sababu ya kutokujua baadhi ya vitu, wakijaribu kuvifanya wanasikia ndani kuhukumiwa, wanasikia ndani kama kuna kitu kinaambia no, that is not right, that is not right. Kwa sababu hiyo wanaacha kuvifanya. Kuna mtu, kuna baadhi ya vyakula akitaka kula anasikia ndani kama anamwambia this is not right, lakini kiukweli kile chakula sio kwamba it's not right, ila ni kwa sababu ya ignorance. Sasa mimi sizungumzii ignorance, mimi nazungumzia ile sauti ya Kristo. Sasa sauti ya roho yako ndani yako inavyozungumza kwenye nafsi yako, inavyojaribu kucommunicate kwamba hicho unachotaka kukifanya sio sahihi.
Wakati mwingine unawezekana ukawa unajua matokeo ya jambo, lakini kwa sababu ya mazingira ukaamua kuforce kulifanya na kuhakikishia kwamba ndani sauti utaisikia na itakusemesha na itakwambia kwamba that is wrong. Sasa kazi ni kwako, ukiendelea mbele that is you, na ukiamua kurudi nyuma na ukatulia that is you. Iko kwenye power ya maamuzi yako, lakini nataka kukuambia Mungu hakutuacha tufanye vitu kwa kubahatisha. Mungu aliamua kutengeneza mekanizmi ndani yetu ambayo inatusaidia tusikosee, kwa sababu sisi tumehesabiwa haki. Kuhesabiwa haki manake Mungu akituangalia haoni makosa. So hawezi akatuhesabia haki afu akatuacha tuishi pasipokuwa na mekanizmi ya kutusaidia kutokuendelea kukosea. Ingekuwa haina maana. Kwa Mungu ametushindia dhambi, Yesu ametushindia dhambi, ametupa ushindi juu ya dhambi. Yesu ametusamea makosa yetu, Yesu amechukua dhambi zetu, Yesu ametuhesabia haki. Lakini pia anatusaidia tusiendelee kukosea. Kwa sababu hiyo ameweka kitu kinaitwa dhamiri ndani ya mioyo yetu. Sasa hiyo dhamiri imeshatakaswa kwa damu ya Yesu, kwa sababu sisi ni kiumbe kipya. Na hiyo dhamiri ndio inatuambia kwamba this is right na this is not right. Hayo mahusiano ambayo nataka kuyaingia, umesikia ndani, je, kuna amani ya Kristo au dhamiri imepiga kelele? Hiyo biashara mpya ambayo nataka kuanza, umesikia ndani amani ya Kristo au dhamiri imepiga kelele? Evaluate mwenyewe katika nini ulichokuwa umekisikia huko ndani, na mwisho wa siku utafanya maamuzi. Ninatamani ni kuombea katika jina la Yesu ili Kristo akusaidie vile namna katika kuenenda kwako katika imani, dhamiri yako iwe na sauti kubwa, iongezeke. In the midst of this noisy life, uwe na uwezo wa kuisikia sauti ya dhamiri yako inaposema kwamba that is wrong, na kweli uweze kuitii. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninamwachia mtoto wako mikononi pako. Ninajua ni wewe ambaye Bwana umemuita kwa jina lako, umemuokoa kwa neema yako. Nami ninakushukuru kwa sababu ya hilo. Maana kama isingekuwa kwa hiyo neema, tusingeweza kupata wokovu pengine popote, kwa sababu hakuna wokovu katika mwingine awaye yote isipokuwa Kristo Yesu. Sande kwa sababu ni kwa neema, na wala hatukustahili kuipokea, na wala mtoto wako hakustahili kupokea. Nami ninaomba ewe Bwana, kwa sababu ile dhamiri yake ambayo imetakaswa kwa damu ya Yesu na imeendelea kutakaswa siku hata siku, katika jina la Yesu Kristo ninaomba sauti hiyo ikaongezeke na kuwa kubwa maradufu, ili msaidie mtoto wako kuweza kufanya maamuzi yaliyo sahihi, aweze kuchukua hatua zilizo sahihi, asikosee Bwana. Katika jina la Yesu, neema yako imtunze na kumzidishie Bwana. Mungu wa rehema, dhamiri yake ikamsaidie katika maamuzi anataka kuyachukua, maamuzi ya kujenga mahusiano mapya, maamuzi ya kibiashara, maamuzi ya kifamilia, maamuzi ya kielimu, maamuzi ya kikaria. Msaidie Bwana, neema yako imfunike. Nami ninatangaza baraka na neema juu yake. Ninatangaza kila lililo jema katika jina la Yesu, neema yako na imfunike. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya ibada hii. Asante kwa sababu umekuwa nasi kuanzia mwanzo hata saa hii. Ni kwa neema mfalme wa amani umetuwezesha Jumapili. Nami Mungu wa rehema, ninapoahirisha ibada hii najua ni mwanzo wa ibada nyingine. Ninaomba ewe Bwana ututunze, utusaidie kuweza kuwa na ibada nyingine siku nyingine ewe Bwana. Tuwezeshe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ee mtu wa Mungu, nimefurahi kuwa nawe katika ibada ya leo na naamini imekuwa ya baraka sana. Nipende kukaribisha katika ibada zingine ambazo zitakuwa zinaendelea Jumapili zinazokuja, na Mungu wa mbinguni akutunze. Muda ni huu saa 11:30 na kuendelea, na Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.